أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم اشفي كل مريض، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo insha Allah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu nataka kukamilisha sehemu hii ya kwanza. Tumeketi sana inayozungumzia malengo yanayoambatana na mahusiano ya mja na Mola wake, na tumetaja katika mambo ambayo yanajenga kimalezi mahusiano ya jamii ya Kiislamu na Mola wao. Kwanza ni maarifatu Allah, pili ni al-imanu billah, tatu ni ibadatu Allah, nne nitakoma hapa, na haimaanishi ni hizi nne, lakini wakati hauruhusu, ila milango ya kwenda kwa Mungu ni mingi sana. Dhikrullah pia yaingia katika kumtaya Mwenyezi Mungu. Leo nataka kusimama lakini katika mafuhumu muhimu yenye mchango mkubwa katika kujenga mahusiano ya mwanadamu na Mola wake, na yenye matunda katika jamii. Si zaidi hatuangalii tu, tuangalia mahusiano ambayo yatakuwa na athari za kimalezi katika jamii, nayo ni mafuhumu ashukr. Neno shukri limetajika mara kadhaa kwenye Qur'an, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukrullah simaanishi shukrani aina yoyote, namaanisha hapa ni shukuru Allah, maarifatullah, al-imanu billah, ibadatu Allah, shukrullah, katika malengo muhimu sana. Na nimewasomea suratul Luqman. Sasa hivi nikifungua, Mwenyezi Mungu atuambia walaqad ataina alhikmata walaqad ataina Luqmana alhikma, na hakika tumempa Luqmani hikma. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia, kwa hikma hii tulokupa, anishkur lillah, kinachotakikana kwako nini? Antashkura Allah. Waweza ukauliza, Luqman aweza kumuuliza, nikikushukuru matokeo yake ndio hiyo athari za kijamii. Kwanza ukinishukuru utakuwa umejenga mahusiano yako na nani? Na Mola wako. Mahusiano haya yana khatun
dhahabi na khatun rujui, kama wanavyosema, yana khati ya kwenda na ya kurudi ya reflect kwenye nini, kwenye jamii. Haya, nimekushukuru, anishkur lillah. Wa man yashkuru, sio fa innama yashkuru linafsi. Athari ya kushukuru haiendi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida za kushukuru haziendi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zarudi kwa nani? Ni nafsi. Zoganena wa man yashkuru fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara. Ikikosekana mahusiano haya ya shukuru, wa man kafara, kafara hapa si kwa maana ya kukufuru, kuweka Mungu wa pili. Kafara kwa maana ya kufranu ni'am, kinyume cha kushukuru. Mwenye kukanusha neema anazoneemeshwa, fa inna Allaha ghaniyun hamid. Mwenyezi Mungu hahitaji, haitampunguzia chochote. Mwenyezi Mungu ni mkwasi, ghaniyun, na ni mwenye kuhimidiwa, husifiwa na watu wengi. Kama hukumsifu wewe haipunguzi kitu. Si tumeona yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh. Sasa hili ni ya kwanza, na utakuta sasa yeye Luqman hapa ausiwa na Mungu. Mungu amwambia walaqad ataina Luqman alhikma, kisha akamwambia shukuru. Sasa na yeye Luqmani amuhusia mwane, si mazijua zile nyasia za Luqman kwa kimuhusia mwane. Angalia alipomuhusia, mwambiaje? Wa idh qala Luqman, tapita mengi hayako kwenye mada mpaka nifike kwenye ile kipande tu, tusirefushe wakati. Wa idh qala Luqman libnihi wa huwa yaidhuhu, wakati alipomwambia Luqmani mwane na yeye amwedhea, ya bunayya la tushrik billah, mwanangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhambi kubwa sana, ni dhulma kubwa sana. Aendelea, wa wasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu na wazazi wake wawili, na hasa mama. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, mama ametukua mimba yake udhaifu yula udhaifu. Wa fisaluhu fi amain, na kukunyonyesha mpaka nyaka miwili. Hapa ndipo ninapotaka mimi Luqman sasa amuhusia mane, anishkurli, anishkurli waliwalidaika. Kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu alokuumba, pili uwashukuru na wazazi wako wawili walokuwa sababu ya kuumbwa wewe. Anishkurli waliwalidaika ilayal. Ukitumia chombo cha shukurani kitakupeka kwa nani? Kwa Mungu. Na sisi tunatafuta mahusiano na nani? Angalia, ilayal masir, yatakurudisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini shukrani? Simame hapa kidogo. Na ni nani anayehitaji shukurani? Ni Mungu ama ni sisi? Ni mwenye kushukuriwa au ni mwenye kushukuru? Na kwa nini tushukuru? Na matokeo yake tukishukuru ni yapi? Kitu cha kwanza tunataka tuelewe, si shukurani peke yake, hata ibada. Nimewaambia Mwenyezi Mungu hahitaji ibada zetu. Allahu huwal ghani, natuambia antumul fuqara, nyinyi ndio mnaohitaji, si Mungu. Kwa hivyo saa zote jamanini, tuizowezeshe Waislamu kujenga mafuhumu hii katika akili yetu kwamba Mungu hahitaji kitu kwetu sisi. Isafishe hii, iko hukupita mara nyingine, hukupita kwenye akili, mimi na wewe, na nitawapa mifano kwa nini hukupita. Utaona mara nyingine waweza kunena kilugha kama mimi nimeketi, Mungu hahitaji bwana, tunaohitaji ni sisi.
Lakini inapokuja kwenye mitihani na uko katika misukosuko, huya ukatokwa na lugha zenye maana ya kwamba kama Mungu akuhitaji wewe. Mfano, mtu ana dhiki, na hii ni mitihani sote utupata. Umekwenda kuomba dua, umeuliza mashekhe, maustadhi, hukusaza dua za kuambiwa mpaka za kuinuka sana za usiku, lakini wewe kwa mtazamo wako umeona Mwenyezi Mungu akutakabali, yani hayatatuki yale utakao yatatuke kwa mtazamo wako. Kila ukiamka asubuhi waona uko pale pale. Mara nyingi utaona kuna lugha za kumlaumu Mungu, au kuna hisia fulani hukupita ya kumlaumu Mungu. Mmeswali swala zote, yale mambo yote nilofanya, mbona hakunipa? Kwani Mwenyezi Mungu akuhitaji? Mpaka umwekea listi, mimi nimekufanyia kadhaa, mimi nimekufanyia kadhaa. Umwekea listi, ni kama pale umekwenda kwa mwanadamu mwendani wako, wataka akuregeshe fadhila, ukamuhisabia listi ya fadhila ulizomfadhili pale uandapo. Kama Hamana na Firauni walipomwekea listi Nabii Allah Musa, aliwaambia alam nurabbika fina walida, sisi tulikuye wewe, si ndio kufanya kadhaa, wewe si ndio nilikusomesha mimi, wewe si ndio kadhaa. Hii ni binadamu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utamwekea lipi umemfanyia wewe? Ndio mmoja katika mitumi, jina lake limenitoka katiti katika kusoma kiswa chake, nilikitarajia nitakihifadhi, sitokiandika kwenye notes. Katika hii shukuru, alipoambiwa mshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri ni yeye Luqman kama sikukosea, alimwambia nimeketi nimefikiria namna ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimeona siwezi, jambo haliwezekani. Mwenyezi Mungu akamwambia al'ana shakartaki. Sikiliza uzuri sana. Alipoulizwa lima lam tashkur, kwa nini hujamshukuru Mwenyezi Mungu, akamwambia nimeketi kufikiria ndia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, sijaiona mahala nilipofika, siwezi kumshukuru. Niwape mfano mdogo sana. Babako amekupa pesa, amekununulia kila kitu, amekujengea nyumba. Kwa hivyo tangu ulacho, uvaacho, uketipo ni za nani? Za babako. Kisha jamaa akamwambia, wewe babako mema yote alokufanyia haya, umpekee shukurani na yeye, ukatukua katika zile zile pesa alokupa. Si tumefahamiana vizuri sana? Ukaambua, ukarudi ukamregeshea, ukamwambia shukrani. Hiyo ni shukrani? Kile ulichompa ni chako? Ni chako ama ni chake? Yaani umemrudishia chake, hujampa chako. Shukrani ni utafute kile ambacho hukukipata kwake, ndio umpekee yeye, kiwe ni chako, cha kwako, chaenda kwa nani? Kwa babako. Sasa huyu ni baba, watana naye. Halawe angalia kwa Mwenyezi Mungu, una kipi waweza kumrudishia? Ni chako, si cha Mungu. Una kipi? Hata huu ulimi unaoinua ukanena shukran lillah, huko kutamka na kutoa harufu na alivyokuumba na meno yako na ulimi wako, ile alam naj'al lahu ainaini wa lisanan wa shafataini, kipi si cha Mungu? Ndio ule akanena nimeketi nimefikiria, mpaka huku kunena shukran pia ni katika neema za nani? Za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nimeona katika kitu ambacho hakiwezekani kutekelezwa katika hii dunia ni kitu kinachoamkuliwa nini? Kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia al'ana shakartani, sasa ndio umefanya nini? Madha inamaanisha nini? Inamaanisha Mwenyezi Mungu ataka ufahamu antumul fuqara. Hiyo ndio shukri. Bas ufike hapa ufahamu kwamba wewe ni fakiri, wewe huna kitu, kila kitu ni cha nani? Ukiweza kufahamu hivyo kihakika, faqad shakarta Allah,
zaidi kunena alhamdulillah na kunena shukran lillah na kwenda sijidatu shukri. Haya ni madhihirisho, siyapingi jamanini, na ni zitu mustahaba, lakini shukra ya kihakika ni hisia, ni itikadi inayojengwa katika akili ya Muislamu kwamba ana alfaqir wallahu huwa alghani, na kila nilicho nacho mimi ni cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio shukra. Ndio utamkuta neema kama hizi ukishakuzielewa, hakuna kitu ni chako, ni Mungu amekiweka kwako. Kwa hivyo hata pale tunaposema kuna maskini, kuna na tajiri, kuna mwenye elimu, kuna na muinga, ni makosa kwa lugha za sineni, ni madhambi kwa lugha dakiki za kiitikadi. Watu wote ni maskini. Wala mimi si tajiri kama nina senti, na wewe maskini kama una senti, kwa sababu hata senti ndio nazo mimi si zangu, ni Mungu ameamua kuziweka kwangu, hakuziweka kwa fulani, ni amana. Ndio Mwenyezi Mungu akwambia anfiku, toweni katika zile Mwenyezi Mungu alowafanya makhalifa. Siko hii aya, stakhlafakum. Kwa hivyo si chako, umepewa khalifa, ni amana ya Mungu. Inna aradhna al-amanata ala as-samawati wal-jibal wal-ardha wal-jibal fa abaina an yahmilnaha wa hamalaha, ni amana amepewa wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana au innal insana annahu kana dhaluman jahula. Amana umepewa na Mwenyezi Mungu, si zako. Huna nafasi ya kunena changu. Wewe una elimu, mwenzako hana elimu, wewe humkuliwa mwanachuoni, ni amana, si masala elimu ile yako ule hana. Mwenyezi Mungu amekufundisha, amekupa taufiki ukaipata amana ile, uishike, uifanyie kazi, uitoe, uitekeleze katika majukumu yake. Taswira hizi zikijengwa, ni mtaziona ni zitu kidogo sana, zina natija kubwa katika maisha yetu. Uroho mwingi ulioko utapungua, mivutano mingi iliyoko katika jamii itaondoka. Ndipo pale kila kitu tutakiona katika jamii si changu, si chako, ni cha nani? Ni cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nimebahatika kupewa nafasi kuwa pale mbele yako, si kwa sababu mimi ni bora kukuliko wewe. Sijui tumeelewana vizuri sana. Mimi nimetaguliwa kama wewe. Unapokuwa na kampuni ukatukua mmoja ukamkuwa wewe, utakuwa storekeeper. Haimaanishi zile zilizoko store zake, wala yeye akaenda kuketi na wafanyikazi wendani wake atawaambia bwana, nyinyi mwaniweza wapi mimi? Ngala kule store kuna magunia milioni kadhaa, kuna spare. Si zako wewe, umepewa ufunguo kufanya nini? Kushika. Wewe ni storekeeper. Wa hakadha mambo mengine. Kwa hivyo wakati Mwenyezi Mungu anapokupa mali katika ardhi, wewe ni storekeeper wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati Mwenyezi Mungu anapokupa cheo pia, ukawa na cheo cha kisiasa, cheo cha kijamii, cheo cha kikampuni, wewe hukupewa nafasi antatakabara ala nas, kwamba mimi ni boss. Umepewa nafasi, cheo kile ni cha Mwenyezi Mungu, ukitumikie katika kuwahudumu waja wake. Elimu pia haiko kwenye tu kuionesha kwamba wewe umesoma, hakuna kuwezao. Haiko tu sisi tuje tuketi hapa tutake msikitini tunene shekhe meshiba ule simende wenye kunena. Haiko hapo, iko ni amana ile elimu. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu amewalani wenye kupewa amana na Mwenyezi Mungu wasizitoe kwa watu, wamelaaniwa. Alladhina yaktumuna, kija kwenye elimu, wale wanaosita yale tulioyateremsha, ulaika yal'anuhumullah,
wa yal'anuhum al-la'inun. Umeona hatari yake hii? Itakufanya kila unachokipigania kuweko. Wewe wapigania wataka kuwa na elimu, ujiwekee hisabu, nikifika pale ni masulia gani anaonipata mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ndambio wataka kutajirika, uwe tajiri, uitwe katika umumui ndio una senti, jiulize masuala, ni masulia gani atakao kunifuata nitakapokuwa kwenye nafasi ile. Wewe wapigana wataka kuwa na cheo, jiulize masuala, ni masulia gani mimi nitakapokuwa kwenye kile cheo ya amana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa. Waziona hizi athari zinapokuja katika jamii, anishukuru. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hahitaji. Msikize, kama sikukosea ni Nabii Suleiman, katika suratul Naml aya ya 40. Luqmani amepewa neema, akupewa senti, akupewa cheo. Neema alompa Mwenyezi Mungu ni kitu huitwa hikima, busara, sio? Hata huitwa Luqmanul Hakim katika maina yake, ndio neema alompa Mungu. Suleiman Mwenyezi Mungu akampa neema ya utawala. Nena ile aya, nipa ya Rabbi habli, nipa ufalume ambao hautakuwa kama mfano wangu. Kwenye Qur'an katika kitu alichomuomba Mungu Nabii Allah Suleiman alimwambia Mungu, nipa na mimi utawala katika ardhi, hakuna atakaokuwa nao utawala kama huo. Maana utawala wa kusikizwa na majini na ndege na wanyama na pepo, upepo huvumisha namna atakao yeye. Kuna mtawala kama huyo? Mwenyezi Mungu akampa, laqad ataina Suleimana mulka, sio? Sasa sikiliza semaje. Balqisi niwatolea Kiswahili. Ule Hudhud ameeta habari, imepekwa barua, tuunganishe pale tulipokuwa masiku ile tusirudie. Sasa Balqisi ameketi na baraza lake, wamemshauri, wamefunga safari sasa kutoka Yaman waja Falastini. Kwa nani? Kwa Nabii Allah Suleiman. Nabii Allah Suleiman akaitisha mitingi. Wajua hawa watawala pia kuna zile tabia za kitawala, si masala mabaya. Kila mtawala mkubwa akitoka kwenda kwa mtawala mkubwa huwa na mapokezi kule yatakayo ni yapi? Makubwa kwa kadri yake. Sasa Nabii Allah Suleiman akasema, mimi nataka kile kiti chake aketio kule, kile kiti chake cha ufalume nakitaka kile, na ule uko ndiani uyao niweze kurubia time ya kutengezwa, pengine waweza kukipata kikawa kama kile, ikawa lazima kile. Wakaitishwa wale wenye power wote, nani anaweza kuniletea kile kiti? Qala ifritun min aljin, ile ifriti ile jini la kisawasawa lile akamwambia, mimi nitakuetea kabla huyasimama hapo ulipo, kabla an taquma min maqamika. Nabii Allah Suleiman akamwambia, atakuwa umechelewa, taka haraka zaidi ya hapo. Qala man indahu ilmun min alkitab, akainuka binadamu ule mjini yule, atazamu annaka jurmun saghir, yote nikawaambia wewe wajiona ni mdogo, waweza kufanya mambo kushinda majini. Akainuka man indahu ilmun min alkitab, akamwambia yeye, mimi nitakuetea kiti cha Balqisi kutoka Yaman mpaka hapa, kabla an yartadda basaruka, huya pepesa. Wana ya haraka ya kufumba na kufumbua, si hata Waswahili unena kufumba na kufumbua, mambo yamekuwa kun fayakun, mimi nitakuetea. Allah Subhanahu akamwambia, wewe ndio utakao kunifaa kiete. Jamaa huyu alifanya mambo haya hakuwa mtumia, ni mfuasi wa Nabii Suleiman, ni mtu wa kawaida, alikuwa na ilmun min alkitab, alikuwa na elimu baadhi, kikaitwa kiti. Napotaka si hapo, akatengenezewa haya mambo wa China huyafanya siku hizi. Nabii Allah Suleiman ameyafanya, sijui mmeona kwenye maklipu, mimi reality siyaona, ona yetu tu ya majambi na ya mabiswati huku kwetu. Siku hizi kuna flow wazitengeneza, naziona kwenye mitandao.
utaziona kama swimming pool. Chumbani uko kwenye kitanda, ukishuka waweza kushtuka ukafikiri shuka birika la maji, na ni float. Kitaka utiliwe na samaki pia, waweza kuona maji na samaki utembea, na kuna mpaka ya kubadilisha kiset, kila baada ya dakika fulani hubadilika kitu kingine. Sasa Nabii Allah Suleiman alimtengenezea Balqisi flow sampuli hiyo kama glass, mpaka wanena ile alipandisha nguo zake ule akiona kama hungia kwenye nini, kwenye maji. Sasa Nabii Allah Suleiman, ninapotaka kufika ni hapa kukwambia wewe, Luqman amepewa hikma, amshukuru Mwenyezi Mungu waliopewa elimu. Suleiman amepewa utawala, ni utawala wa nani? Msikize sasa Nabii Allah Suleiman asemaje. Asema qala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarafuka, sio mimi nitakuetea kiti kabla huyapepesa. Falamma raahu mustaqirran indahu, akitahamaki Nabii Allah Suleiman akiona kiti shaikewa mbele yake hiki, ule amwambia Maulana, wataka nani tena kiti hiki? Anena yeye, sikiliza, mtu anapopata power akiwa ni mtu wa shukrani, anapokuwa na haraka, anena yeye, qala hadha min fadli rabbi. Sisi tupenda sana siku hizi kuiandika kwenye kuta na kwenye mabasi aya hii, sio hadha min fadli rabbi. Taiona sana jamaa wameiandika, wajua maana yake. Yani pale ndio alikuwa mahala Nabii Allah Suleiman kidogo aweza kutakabara, aweza kunena kama Qarun, hadha anena ya Qarun min ilmi. Tofauti ni hapa tu baina ya Qarun na nani, na Suleiman. Qarun alifika hapa mpaka funguo za mahazina yake zikiangatwa na ngamia 40. Mahazina ya senti, si hazina za magunia ya mtee. Umeelewana vizuri sana? Benki zake za pesa, hazina za dhahabu na fedha, funguo zake zilivyokuwa nyingi zaweza kuangatwa na ngamia wangapi? 40. Lakini mahala alipofeli Luqman ni wapi? Alipofika wakati akanena, haya yote yatokamana na akili yangu na elimu Qarun pole, na elimu yangu na uwezo wangu na busara yangu na mipango yangu, mimi ndio mmezoweza kuyafanya haya yale. Ndipo pale alipokwenda kisumbi sasa tena. Lakini msikize Nabii Allah Suleiman naye, hadha min fadli rabbi, kisha mwenyewe anena, uno ni mtihani Mungu amenipa. Ndipo pale sasa nilipokuambia mimi, nikirudi jamani, ukiwa na mafuhumu ya shukuru, ukipoa elimu utanena hunu ni mtihani Mungu amenipa, si neema kwa maana ya kuikoa. Ukipoa mali, hunu ni mtihani Mwenyezi Mungu amenipa. Ukipoa cheo, hunu ni mtihani Mwenyezi Mungu amenipa. Hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfuru. Upo jamani, liyabluwani, amenipa testi kubwa sana hapa. Matokeo nini? Aashkuru am akfuru, wa man shakara fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna rabbi ghaniyun karim. Maneno yale ya Luqman, anishkur li wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsi, impact yake. Ukiendelea mwisho utakuta aya iliyoko suratu Ali Imran, Mwenyezi Mungu alipokuwa yuwazungumza kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi afa imata au qutila inqalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu, kwamba neema ya mtume mumetewa rahmatan lil alamin, amewapa muongozo, amewafundisha Qur'ani na kitabu na hikma. Leo ameondoka hako duniani, sasa ni nyinyi mtihani wenu.
mutaendeleza sera zake, mafundisho yake, maadili yake, ama mutayaruka. Inategemea kujali shukurani. Ndugu zangu wapendwa, nisimame sasa kidogo hapa baada ya hizi aya kuwanukulia. Nataka tuangalie athari. Tujenge katika malezi, mfumo wa malezi wa Qur'ani katika kuilea jamii tangu majumbani, na Sheikh Ali amenitangulia hiyo kidogo. Tujenge fikra ya kushukuru. Lakini kabla ya kushukuru kuna fikra. Ikitokuweko hakuwezi kupatikana shukrani. Shukrani ni sharti kwanza mtu aweze kushukuru, atambue kwamba yeye uko kwenye nini? Uko kwenye neema. Kama hajatambua uko kwenye neema, kama hajaziona neema, huwezi kumwambia shukuru. Sijui tumeelewana vizuri sana? Waweza kuwa wewe huogelea kwenye neema, lakini huzioni zile ni neema, pengine waona yale nini? Ni matatizo. Badala ya kushukuru wamuomba Mwenyezi Mungu akuokoe. Sijui tumeelewana vizuri sana? Kwa hivyo jamii kabla haijalelewa katika kushukuru, yatakikana ilelewe kwanza katika kuziona nini? Neema. Na mimi maoni yangu naona katika tatizo kubwa la jamii zetu liko hapa kwanza, haliko papili. Neema twaziona, hususan neema zinazopitiwa na muda mrefu zikabadilika zikawa kama wajibu. Takupa mfano tu kwa Mwenyezi Mungu. Kuhema, corona imekuja kutuonesha neema ya kuhema nini. Kuhema hii wavuta oxygen, kwa vile kutoka ukizaliwa kila siku wewe wavuta oxygen na iko, huenda ukasahau kamwe kwamba hii ni nini? Ni neema. Ukaijali mtungi wa gesi anaokupa daktari kwa mara moja unapokuwa mgonjwa. Lakini ile oxygen unaoivuta asubuhi, mchana, usiku, kwa sababu ishakuwa mazoea kwako, wewe huioni tena nini? Ni neema. Utaitambuaje ni neema? Siku Mwenyezi Mungu atakapokufunga mfereji wake. Sijui mnielewa jamani sana. Hapa ndipo mahala muhimu sana sana sana. Na mkija kwenye jamii zetu mtayaona mifano mikubwa sana. Amani tunaoishi nayo katika mii yetu, uzuri wa hii mui wetu tunavyoutezea, hatuioni ile neema. Walioko nde waiona, na wewe siku utakapokuikosa utakuwa kuiona. Wale wanakuambia Lamu tamu, si tamu sukari. Ni mui gani ulivyo namna hii? Kila mahala waweza kwenda kwa maguu, kila mahala ni karibu. Wewe na pwani ni uso na nini? Na mdoo. Jamani, hala ketini siku moja, kila mmoja keti aangalie hichi kisiwa alitupa Mwenyezi Mungu. Kuna mahala pazuri duniani kama hapa? Isipokuwa kama wewe fikra zako za neema kuona majumba marefu, hata kama huketi wewe unaenda kila siku. Manake wale waketio kule saa nyingine kwa kuwa wako kwenye mia na majumba marefu hutudharau sisi. Pengine yeye kule yale majumba marefu huyapita tu asubuhi pia tu akayaona. Baada al-maghrib akimaliza kazi ndio zake Mshomoroni huko wapi? Si tumefahamiana vizuri sana. Hata yale magari mazuri yeye huyaona tu, hayapandi. Labda itegemee ni fundi utukuziwe na tajiri amempandisha siku ile gari lake. Lakini sisi punda tumpandao mbetu. Sisi tumeelewana vizuri sana. Hii ndio maana ya neema. Ule punda ambao wewe mdharau ni shilingi 10,000, wa ule aona yeye kuna gari la milioni 3 kule si lake. Uliona tu likipita. Lakini huyu punda ni wanani? Mbako. Hili gari la mkokoteni la nani? Lako. Ile nyumba iliyoko Old Town na iliyoko Usita wa Pwani ya nani? Yako. Hanenda kule kwingine.
zile buildings kubwa kubwa zilioko katika beach, na twaikosa leo. Kitau ilikuwa yetu, lakini leo angalia ule ufuo wa Kitau, kuna mtu atasimama tena ile yangu tanena tu huku kwetu. Kuna tofauti jamani, sijui mmenielewa vizuri sana. Hili ni mifano midogo, sitaki kuingia kwenye mambo haya kuwaonesha ni neema ngapi mwanadamu aishi nazo asubuhi na usiku, hayaziona kamwe yeye kwamba ni neema, na uandishie mbio huzengea neema ambazo kwamba hawezi kuzipata. Sasa pana muhimu sana kumlelea mtoto katika mfumo wa malezi ya Kiislamu, sawa ndani ya majumba, katika kumini. Niwape mfano. Leo mtu muhimu katika jamii ni mwalimu. Wa pili mtu muhimu katika jamii ni nani? Ni kiongozi. Kwa jumla kiongozi wa kisiasa wa nini. Wazazi wanavyozungumza na watoto wao kuhusu mwalimu nyumbani ni mtu aina gani? Communication, ila mmoja arudie sasa hivi. Napozungumza baina ya wazazi na kijana chao ndani ya majumba kumuhusu mwalimu ni mtu gani? Kisha wataka ule kijana kesho katika jamii atambue neema ya elimu na ualimu, amshukuru mwalimu wake. Ni maneno ya dharau, ni maneno ya kumtweza, ni maneno ya kumtukana, ni maneno ya kumkejeli. Ama jamani, nimekosea nirakibishane. Na ikiwa ni wewe mwalimu wa dini ndo kabisa, sasa ustadhi wenu umepiswa. Yaani naambia, wetuma skuli leo kuna hizo siku hizi kuna hizo practical, sio? Kaite zisoda 20, kaite zifiniko za tupa 30, sijui kaite kadhaa. Maadamu ni art and craft, neno kizungu, na ameagiziwa skuli, mama atatoka yeye angeduka baada ya duka kukusanya zisoda. Ndo eteni ngongo huku stadi sasa. Ameagizia ngongo kwa kusukwa gafaa kule. So kule hakuna neno la art and craft. Tasikia ustadhi wenu umepiswa. Mambo ya ngongo ya yeo yalipitiwa na wakati. Chatizia ushuna magafaa tu paka hizi lugha. Kisha wewe waja huku ati tumezie kuwa watu wazima, jamii imetutoka mikononi, tunataka kuweka masemina, sijui elimu, sijui watu heshimiane, sijui ustadhi wewe umemvunda kutoka nini? Ataiona ule ni neema, ishukuru. Hapa ndipo neema. Kabla ya kutaka watu kushirikiana, neema waziona. Haya, toka hapo panda. Lipi lilifanywa katika jamii na kiongozi na nani likaonekana ni neema na lafaa lifanywe? Mambo angaliani leo. Msitaki kuingia kwenye mikao ya kisiasa, lakini sawa sawa ni wale wanasiasa walioko leo na wale waliotangulia yao. Miaka 5 ule mwanasiasa kutoka mwanzo mpaka mwisho hakufanya hata mambo mawili matatu mazuri katika jamii, hakufanya kabisa. Lini umeisikia wewe jamii kutambua lile lilofanywa? Hapa huingia Ramadhani, kukaya watu wa kheri tofauti tofauti, wakagawanya zitu, wakasaidia watu. Lini utatembea kwenye hii jamii usikie mtu unena alhamdulillah mara hii mmepata? Waweza kuingiza tani 1000 hapa, ukahakikisha kila nyumba kumeingia bandari 10, na baada ya siku 3 kila mtu utembea, mjila wao kwa wao, kuna mtu alopata. Sasa zile zililiwa na majini. Angaliani, msiniteke jamanini, zifika. Mwenyezi Mungu hawazidishi neema mkiwa sampuli hizi. Hakuna neema zitakuya, ndio ile la in shakartum la azidannakum, na mkikufuru ndio ile mtakwenda kwenye kududumia tu. Shukrani ni kutambua kwamba hili ni neema. Wewe kila anayekuneemesha, kila anayekuangalia, wewe ndio mtu wa kwanza unayemvunda na ndio mtu wa kwanza unayemsengenya na kumnena. Hakika tajengwaje jamii namna hiyo? Ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakatukariri mara kwa mara alhamdulillah. Sio kumshukuru Mwenyezi Mungu, man la yashkuru nasa la yashkuru Allah.
Na shukurani si kumwendea ule aliyokupa shukurani, aliyokupa neema kumwambia ahsanta, mimi siko hapo. Shukurani ni kukiri kwanza wewe uko kwenye zile neema na kuzitambua na ukazijali na ukazithamini na ukazikuza. Bila ya hivyo hata ile ya maneno mwenye kutezana shema ile huwa ni rutini sasa baina ya watu, imeendelea namna hiyo. Pili, asema mmoja katika wanazuoni, ikijengwa fikra ya shukurani katika jamii itajenga ile leo kizungu wanaosema kumotivate watu, atahfiz. Atahfiz hii Kiarabu wanasema alhafiz. Kwa nini? Kwa sababu kama Mungu pia akishukuriwa huzidisha. Mungu mwenyewe amenena, mimi nitakupa neema, ukishukuru nitafanya nini? Nitakuzidishia. Ukikufuru nitafanya nini? Tafunga mfereji wangu. Yeye binadamu ataka kuhisi kwamba anapofanya kitu kimefanya nini? Kimetambulika, ndio aendelee kufanya. Anapotoa huduma aone ile huduma imefanya nini? Imetambulika, ndio aendelee kufanya nini? Kuhudumu. Lakini ikiwa hakuna, kwa kosekana kitu kinaitwa muhafizia, msukumo wa kufanya, kunapatikana badala yake sababu za insihabu. Ndio utaona leo utakuja mtu hapa hata upija makamama mnumui, hata utetea jaka miwili mitatu minne, mara hoyo kushopoka moya moya, kutushopoka moya moya huyawapia unampia yao. Utamwona kama wamezoanda yao, utaona kama yao yeo ndio kumausimamishwa jihadi ya mwambia taratibu, ala utakuwa utaketi hapa tuliopo sisi. Ala kulli hal, angalia Mwenyezi Mungu anena wa idh qala Musa liqaumihi, na hii ni sifa iliyokuwa ya Bani Israili. Hakuna watu Mwenyezi Mungu aliowapa neema kama Mayahudi jamani, na hakuna watu waliokuwa hawatambui neema kama nani? Kama Mayahudi. Waqi'a, mfano mmoja tu tawapa, hakuna neema kama siku walipookolewa na Firauni kwenye bahari ule Red Sea ile, waendemwe mauti. Maanake simande mwenye kunena ni kupigia shahada tu, chuma meze kwa kiwa cha kitwa nena la ilaha. Firauni hoyo nyuma na jeshi lake lote uyao, na mbeni nini? Ni bahari. Utakwenda wapi? Hakuna ndia, la munqidha, hakuna mwenye kuokoa. Akaambiwa Nabii Allah Musa, idhrib bi'asaka al-bahr, piga bahari. Nabii Musa, kwa nini? Kwa simbo yake bahari kapasuka katikati, akapita. Sio tu kupita, hawayaokoka, kwa nini? Na Firauni naye hatopita. Walipomaliza kuvuka nini? Bahari ikawafinika Firauni, wakaangamizwa na jeshi lake wa junuda. Kwisha hawayakauka mai. Simwenda Imam Ali, kuna Myahudi mmoja, maneno kwa maneno hukumbusha. Kuna Myahudi mmoja alikwenda kumkejeli Imam Ali baada ya kufa Mtume. Kaambia, nyi Waislamu maswahaba vipi? Anamwambia, ni mtume wenu umekufa, hamyamzika, mmeze kukhtalifiana. Mmeze kukhtalifiana. Imam Ali akaliona mkombora ile, akamwambia, ni kweli nyinyi maguu yenu hayakauka, mmetengeza mguu. Maguu hayakauka mai. Wakipanda upande wa pili, wamesahau neema zote, wamekiona kigombe kitoto cha Ramadhani tu kwa lugha zetu, bandali ya unga tu kwa lugha zetu, kigombe kitoto tu hiki. Wamekuwa Nabii Allah Musa kalangu wao nzuri sana, ij'al lana, ala tuzengele na sisi Mungu kama huyu. Jamani, ni Mungu hata kuokoa kwenye bahari. Maona Bani Israili. Sasa ndio Mwenyezi Mungu amwambia, wa idh qala Musa liqaumihi dhkuru ni'matallahi alaykum idh anjakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhabi wa yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'adhim wa idh ta'adhana rabbukum. Hapo sasa, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum
la azidannakum wala in kafartum inna adhabi la shadid. Mwisho baada dakika mbili na suala moja, shukrani yajenga sio tu muhafizia, yashajiisha watu kuendelea kufanya, na kutokusekana shukrani yavunda watu moyo, yajenga haki katika jamii, yatuzowezesha kutambua haki. Kijana anapoambiwa mshukuru babake, anishkur li waliwalidaika, haimaanishi kwenda kumwambia baba shukran au mama shukran, la, inamaanisha kutambua haki za babako na haki za mamako, hukukul walidain. Unapoambiwa washukuru viongozi, inamaanisha kutambua haki za nini? Za viongozi. Unamaanisha kutambua haki za nini? Za mwalimu. Inamaanisha kutambua haki za nini? Za mtawala, mpaka mwisho. Na nawaomba mukirudie kitabu cha Imamu Zainul Abidin, Risalatul Huquq, mwende mukaziangalie zile haki ya mwalimu, haki ya mzazi, haki ya jirani, haki sijui ya kadhaa. Zile ndizo zitu ambazo zaletwa wakati watu wakiziona neema, sababu wale wote wamezoekewa zile haki, wana neema watu naomesha sisi. Nitakoma hapa na nitakuwa nimefunga upande huu. Kesho inshallah Mungu akinipa uhai na uzima, nataka kuzungumzia sasa malengo ya upande wa pili baina ya mahusiano ya mwanadamu na nafsi yake. Tunena ya kwanza ni mahusiano yake na Mola wake, ya pili mahusiano yake na nafsi yake. Kuna bwana niuliza suala, anaambia ustadhi, ulituambia tusende daraja ya pili kabla ya kwanza. Sawa sawa, hiyo ndio ile mimfamika udinuka na kuchapa kutoka mdomoni mwako, sio? Ulituambia tusende daraja ya pili kabla ya kwanza, mbona kisha umerudi umetuambia topic ikija wakati wake isomeshwe? Jumbe, nimeelewa? Silinena siku moja kwamba katika kusomesha, mfano ikiwa saumu, hata kama katika kitabu imepangwa ni topic ya 6, lakini mmefungua skuli kama ya sasa, karibu mmefungua ni Ramadhani, kwa hivyo utawata topic ya kwanza ya 5 urukie ngapi? Ya 6. Sasa mbona mambo haya yagongana? Kweli kwanza nilinena mimi watu wasirukie daraja ya pili wala daraja ya 3 kabla ya kwanza, na nikanena kuwanukuu wataalamu wa education kwamba wanena ni muhimu kuangalia nini. Sasa hapa kuna vitu viwili, siwarefushie. Kuna kulinda mtungo, kuna na kulinda munasaba. Yani mwalimu hukombea vitu viwili, nifuate mpangilio wa kitabu la kwanza liwe la kwanza na la pili, lakini nitakosa nini? Munasaba wa kukisomesha kile kitu wakati wake, au msimo, tutumie neno msimo, au nifuate msimo niruke nini? Mimi si mtaalamu sana wa education, lakini naweza kunena namna hii. Ikiwa kufuata msimo na kuileta mbele ile topic haitoharibu ufahamu, yani kuna mambo mtoto atashindwa kuyafahamu ambayo ilikuwa ayasome kabla, basi afadhali ufuate mtungo kuliko kufuata nini? Msimo. Aulawia ni mtungo bila shaka. Ikiwa msimo utakubali kubend kidogo, ni masala ya topic ndio zungumza mimi, si masala ya agenda mzima. Kuna mambo huwezi, mfano mimi elimu za kizungu siyo, lakini katika elimu zetu kuna elimu huwezi kusoma kabla hujasoma elimu nyingine, elimu yote mzima. Mathalan, huwezi kusomeshwa ilmu albalagha kama hujasomeshwa sarfa na nini na nahau. Huwezi. Iwe msimo wa Ramadhani, iwe mfungo 6, huwezi. Lakini kuondosha topic ya nahau mahala ukaipeka mbele na kuirudisha nyuma, sioni kama yalenga ule mtungo niloukusudia mimi. Huwezi kuanza kumweleza mtu kumwabudu Mwenyezi Mungu kabla hujamfundisha itikadi ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Hizi ni ajenda mbili
tofauti, na ndio ilikuwa mambo nayokusudia zaidi mimi. Sikusudii details ndogo ndogo za ndani ya ajenda moja, ambayo ya kwanza yaweza kuwekwa ya pili na ya pili yaweza kuwekwa ya tatu, na taraji limefahamika. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.